نخلنا كرامته كجيل. ما شاء الله ما شاء الله. وبنشوف يحصل إذاعته. هاتو بكيدوغو بيبي. الحمد لله والله. Tupe bariza, kwanza tupe bariza bwana mabwana, bwana Azizi Ali. Azizi Ali bwana. Naam. Bwana mtoto wangu. Mashaallah. Mungu wa kwanza. Mungu Ibrahimu. Babangu alikuwa shehe. Naam. Alikuwa anasema mwanangu atakitaki aolewe na mume kijana. Mm. Akampa mapombe. Mamangu analia anakuambia kina mwambao hao. Anaambia hata ataolewa kabisa. Na kweli niolewa, alhamdulillah nimezaa watoto. Kwanza wa kwanza aliyezii. Nikimjua sana kwa immigration. Sahibu wangu maskini. Mungu wa brahma. Wapili, mwanakondo Azizi, polisi. Na. Alikuwa nani polisi wapo. Nani ya. Watatu ndo huu mama angu alondo kajuzi. Na. Wanne ndo huu alokupanae mwenyewe, mtoto wangu wa mwisho. Wanangu, kewenza mnatuwetea wanawake wawili wawili. Mwanangu kuumwa tu wa mwisho, babake Azizi kenda kutafuta dawa, Azizi anamletea anamwambia, mtoto gani unakuja kunani? Kapa! Basi mzee Azizi kaanguka kama hapo. Eee, kapitia hichi. Anakupa mtoto, anazikwa, mzee Azizi anazikwa kama. Mungu mwake malikuwa. Amin, amin. Mimi, mama enu. Kwa saburi Ali, mtoto wa Ali, Ali Musa, wa mwenye vyare. Asikia, mimi mnagatu wa piwa wa kusoma, hiyo Kurwani hiyo. Na kazi zangu ndo hizo, likuwa nafanya mankamani, mpaka kantoa mtoto wa babangu. Wa Abdu, nani ya Abdu Paraji. Bibi takupa, wa utakupa. Na nyonga watu takupa. Mwili kantua, kumwambia. Pesa, akasema, I don't know. Hata kama mkumpa pesa. Pote ya bali. Na kweli. Akakutoa, na alhamdulillah. Akakutoa, alhamdulillah. Kabisa, alhamdulillah, rabidami. Lakini nashukuru, ubinadamu na ujua. Ulimwengu wa dunia na uwelewa. Mtu anakuja kukuchuza hapa hapa rafiki yako nini nini kumbe anakutesti kwa mambo mengine. Usiku unaona watu wanakuingilia vitu vyako vyote wanachukua. Mazuri ya? Sio mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu katuambia ina shani ya kawaida hata. Tutakuta tuko. Shekhali mzee, tupe habari za mwalimu mzee kidogo. Mwache mwache yale mzee, atakosa ndege, ndege yake. Nipo, nipo, nalala leo. Twende mwache.